Mkondo wa nne wa msururu wa Taifa wa raga ya wachezaji saba kila upande, almaarufu kama Prinsloo Sevens, ulishuhudia mechi zenye msisimko wa hali ya juu mjini Nakuru. Mabingwa watetezi KCB walitoa ushindi wa mechi zote za makundi, huku homeboys wakifanya vivyo hivyo na kuweka hai matumaini yao ya kutwaa taji hilo. Moses Wahisi ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka mjini Nakuru. Kama wengi walivyotaraji, upinzani wa hali ya juu ulidhihirika katika siku ya kwanza kwenye awamu ya Prinsloo jijini Nakuru. Baada ya kutoa ushindi wiki iliyopita, homeboys waliwalaza Impala 12-7 na kuendeleza ubabe wao dhidi ya Mombasa kabla ya kulaza Kabras 24-0. Mabingwa watetezi KCB wakawa pia kwenye safu ya ushindi na kulaza Western Bulls 22-0 kabla ya kufanikiwa kuzoa alama 17 dhidi ya 7 kutoka kwa Nondis. Mashabiki nao hawakukosa cha kuwafurahisha. Tona is awesome. I think Nakuru we've won. Sindio baby, tumeshinda? Tulishashinda. Oh, tulishinda. Hapa tumekuja kujinai. Tumekuja kujinai. So us we are awesome. Prinsloo is awesome. Yeah. Hata hivyo, kuna wale ambao hawakuridhishwa na mipangilio ya Prinsloo. This year's Prinsloo Sevens is poorly organized. Starting from the kickoff time, I see the officiating part, the participants. I think this is the lowest organized Prinsloo tournament. Katika michuano zaidi, Top Fry Nakuru walilaza chuo kikuu cha Desta 26-5. Mwamba ikazoa alama 21 dhidi ya 12 ya Queens. Homeboys KCB, Mwamba na Nakuru ni kati ya timu zitakazoshiriki kwenye robo finali ya taji kuu. Kumekuwa na msisimko wa hali ya juu sana hapa Nakuru, na baada ya michuano ya siku ya leo kamilika, kesho wadadisi wanangoja kuona iwapo itakuwa ni Homeboys kutamba ama KCB watatua ushindi na kuweka matumaini ya kutetea taji lao hai. Moses Wahisi, KTN Michezo.